Okay, so guys, kuna wale waliniuliza mambo na kuset voices eh. Kuna hiyo song nilicheza ya sadaka yetu ya leo. Nataka kuonyesha tu kidogo ni voices zipi nilitumia. On my right one nilitumia organ. Organ ni ya kuja ni kaset chapel organ 2. On my right 2 nikakuja kwa strings nikatumia synth strings 2. On my right 3 nikakuja nikatumia synth nikatumia club lead. Alafu nikai customize kidogo kuja hapa kwa menu voice setting. Nikaweka portamento to time hapo about 15. Nataka sustain yetu ikue kidogo, sasa kuja kwa assign. Kama assign yako haina release unaweza customize knob assign yako, release ikuje kwenye tab za kucustomize za kufanya live control. Tuweke release kidogo sana. Alafu hiyo club lead tunaweza punguza sauti yake kidogo ikuje kama 50 hapo. Then tunai save kwa number 7. Then with the same settings unakuja kwa right 3 una change inakuwa piano, unakuja una set voice ya piano. Na mimi for my case nimetumia midi grand pad. Ukuje kwa mixer ongeza sauti ikuje around hapo 50, mahali ingine ikuwa unasikia kia peke yake. Tunaweza iongeza kidogo ndo isikike. Alafu kuja kwa menu, menu 1, uguze keyboard harmony. Nimewaifanya tutorial kuset hizi arpeggio, refer to this video hapa on the left corner. Nitaweka hiyo link hapo ikudirect kwenye hiyo video tuliset hizi arpeggio. Niweke effect right 3, then volume yake naezaeka mwisho. Alafu make sure umeguza hii button ya kuwasha ya harmony. Kidogo ikuje around 85. Then una save hiyo kitu kwa number 8. Our style ni ile number 2 yetu tulitengeneza kwa this video. Nitaweka link pia hapo kwa the right corner. For my case nime switch off rhythm 1. Lakini kiona rhythm 1 ina shout hivi. Nasikizo konga ziko kwa rhythm 1. Sasa nimezitoa ndo nika save kwa the second bank here. Then my first bank yenye iko na hii sauti zingine ndo iko na rhythm 1. Sasa nilikuwa nataka kucheza hii yenye iko na rhythm 1 na 2 inacheza chorus, then nikienda kwa mashairi naweka hii yenye imetulia. Design kama hii sasa. Thank you.
that was our tutorial for today. Hizo kuseti hizo voices, umeona nimetumia this stock voices. The voices zenye zinakuja tu na kinanda, nimetumia chapel organ, nikatumia synth strings na MIDI grand pad. Na for the first bank nilitumia, instead of the grand pad nikatumia club lead. So it's upon you now how you play ndio italeta hizo hisia zenye unataka. Sauti tamu hakuna macha. Okay, sauti tamu ziko ndio, lakini pia unaweza kuona hizo sauti tamu lakini hazitoki vile zinapaswa kutoka. Unapaswa sasa ucheze design fulani inaleta at least inaendana na hizo hisia za hiyo beat. As a use of voices. Thank you for watching, subscribe and share.